Haya, hiyo tunapeana 712,000. Yangu ni shukrani. Mheshimiwa mzazi wa tumbo huu. Wananchi, inchi iko katika Japana. Mnajiona kama mjiona? Njaa iko ama hakuna? Tabu zipo ama hakuna? Mimi kama mjumbe wa Kaloleni ninamuomba Rais William Samoei Ruto na kiongozi wangu, kinara wangu wa chama, Raila Amolo Odinga, ni lazima mketi pamoja, mzungumze, mjadiliane, muweze kuokoa hii nchi. Muweze kuokoa hii nchi. Gharama ya vyakula imeenda juu. Hata goma penzi na kusukuzi hizi yamekuwa gari. Hata mpango kando siku hizi umekuwa gari. Tavikala taheri, ndojo sojo. Kwa hivyo naomba Raisi na Raila Amolo Odinga, nyinyi mmefanya kazi pamoja, mnajuana, mnafahamiana, ketini muongee, tuweze kutatua matatizo yanayowakumba wananchi. Na wale ambao wako karibu na Rais, hakuna haja ya kujipiga vifua ati Raila hawezi kuongea na Ruto. Sisi sote ni wa Kenya, Kenya ni yetu sote. Inapopasuka nchi, hakuna mtu atakuwa na amani. Na watakaumia zaidi ni kina mama na watoto. Kwa hivyo ni lazima, mimi ninasema iko haja, na ninawaomba viongozi wa kidini wote na wa kijamii, wakati tunaombea nchi yetu, pia tuombee hawa wawili, mioyo yao iweze kuteremka, wakubaliane kwa maongezi. Mimi ninataka maongezi ndiyo yatakuwa suluhu la matatizo yetu hapa nchini. Kama ni kazi zitapatikana wakati kuna amani nchini. Lakini kama hakuna amani, Nataka niseme kwamba kipindi hichi ambapo uchumi bado rais wetu anaendelea kupigana vita vya kuweza kuhakikisha kwamba uchumi unakuwa mzuri, inakuwa pia ni hali ambayo ni tatanishi. Ikiwa rais wetu anaenda mbio kuhakikisha kwamba uchumi unamairika, lakini tunapata kwamba viongozi wengine wanaambia kwamba taifa waende kwa maandamano. Mimi ninakashifu masuala ya maandamano, kwa sababu ule uchumi wetu pale umefika, maandamano siku yote yakifanyika yako na gharama kubwa sana. Unapata kwamba si maandamano ya amani kama vile tulivyoona wiki iliyopita. Tuliona maandamano imefanywa, vijana wameingia barabarani, wamechoma magari, wamechoma nyumba, wameweza kufanya fujo ndani ya barabara. Na pia tumekuta kwamba maandamano yanapofanyika tunapoteza maisha. Mimi niko hapa kutoa rambirambi kwa yule kijana William ambaye alikuwa yuko anasoma pale university kwa kuweza kupoteza maisha. Na wazazi walikuwa wanatumaini, maana matumaini makubwa kwamba kijana yule atamaliza na arudi nyumbani afanye maendeleo. Leo hii kupitia maandamano tumeona watu wamepoteza maisha. Mimi ninalaani kitendo cha maandamano, kwa sababu hakuna siku hata moja maandamano yataweza kuleta suluhu. Suluhu ni viongozi wakae chini, waangalie matatizo yako wapi, ili waweze kufanya suluhu wakiwa katika meza. Lakini masuala ya maandamano mimi nina kashifu. Na pia nataka nishukuru wakazi wa Rabai, kwa sababu wakazi wa Rabai wameweza kuelimika na huu wito wa maandamano wamekataa. Mimi nataka niseme kwamba kupitia mheshimiwa rais, yeye yuko tayari na kukaa na kiongozi yoyote ambaye atakuja na masuala ya kuweza kuenua uchumi katika taifa letu. Lakini pale mahali ambapo mnataka kumuunga mkono, na nimuombe rais, hii masuala ya kiongozi wa upinzani ya kuleta vitisho na fujo na vurugu ili waweze kufanya mambo ya handshake, imekuwa ni tabia
ya kiongozi wa upinzani. Kila katika regime baada ya uchaguzi amekuwa na tabia hii, wakati mheshimiwa rais wetu Daniel Torotich Arap Moi alileta vitisho baada ya yeye kuanguka. Baada hapo akaja mheshimiwa Kibaki, pia akaleta vurugu na vitisho na nini, wakafanya nusu mkate. Juzi kipindi cha rais Uhuru Kenyatta pia ameleta vitisho, maandamano, wakafanya nini, handshake. Hii kipindi hii mimi nataka nimhakishie, wale marais waliotangulia ni marais ambao walikuwa natoka familia tajiri. Huyu rais wa leo ni hustler, ni rais ambaye amesota kama vile mimi na wewe. Kwa hiyo ameanza chini, ameuza kuku, amepanda, na Mwenyezi Mungu ndo amemwajalia yeye kuwa pale. Kwa sababu hata nyinyi mtakubaliana na mimi, wakati wa uchaguzi wale ndugu zetu walikuwa na system, walikuwa na deep state, lakini mheshimiwa rais wetu Ruto alikuwa yeye anaamini Mwenyezi Mungu na mwananchi. Na ndio maana leo yeye ameweza kufaulu. Kwa hiyo mimi nataka niseme, masuala ya vitisho na maandamano, tunamuomba rais wetu William Ruto asikubali masuala ya handshake na mambo ya opposition. Ikiwa ni maswali ya mikakati italetwa, waweze kukaa chini waangalie nchi itakuwa namna gani, hiyo tunasema hiyo ni sawa. Lakini akiwa anatumia mbinu hii ama mbinu hizi za maandamano kama alivyofanya kipindi cha nyuma, mimi nataka kumuomba rais wetu, uchaguzi ulifanywa na uchaguzi ulikuwa ni wa haki, na walienda kotini, koti iliamua, na safari hii hakuna maswala ya mambo ya handshake. Hiyo asahau kabisa. Tunamwambia mheshimiwa Raila, baba, sahau, hakuna maswala ya handshake.